Umejifungua lakini uzito unaendelea kuongezeka badala ya kupungua? Usijali, leo tutachambua sababu halisi na suluhisho salama za kurudi kwenye hali yako ya ujauzito au hali yako baada ya ujauzito. Habari yako? Karibu tena kwenye chaneli yetu ya Penicare Afya. Na leo kama ni mara yako ya kwanza, karibu sana, lakini pia usisahau kubonyeza subscribe na kulike ili uendelee kupata elimu muhimu ya afya kupitia chaneli yetu ya Penicare. Na leo tutazungumzia mada inayosumbua wanawake wengi. Kwa nini baadhi ya wanawake unenepa baada ya kujifungua, na ni nini cha kufanya ili kupunguza uzito baada ya kujifungua ili uweze kurudi kwenye hali yako ya kawaida, na njia salama ni ipi? Kwanza tuangalie ni nini sababu ambazo zinasababisha wewe mwanamke ambaye umejifungua ili uweze kuwa mnene zaidi ya pale ambavyo ulikuwa. Sababu ya kwanza ni mabadiliko ya hormones, kwamba baada ya kujifungua hormones zako hubadilika sana, na hii inaweza kuathiri jinsi ya mwili unavyohifadhi mafuta. Lakini sababu ya pili ambayo tunaiangalia ni kukosa muda wa kufanya mazoezi ambapo umejifungua na unamtunza au unamlea mtoto. Lakini sababu ya tatu ni ulaji usio na mpangilio. Mama wengi wanaamini kwamba kwenye ulaji usio na mpangilio ndo salama kwa ajili ya kupata maziwa. Kumbe ni wakati ambao wewe unaufanya mwili wako kujioverdose, wakati ambao unakuwa unakula mara kwa mara vyakula visivyo salama. Lakini kuna usingizi mdogo, kwamba mama anapokuwa amejifungua, kipindi cha kutunza mimba au kulea mimba, unajikuta unatumia muda mwingi kumwangalia mtoto na sio kupata muda wa kusinzia. Hivyo sasa ukikosa usingizi unaweza kuathiri hormones za njaa na kusababishia wewe kula zaidi mara kwa mara. Lakini sababu nyingine ni imani potofu kuhusu kula wakati wa kunyonyesha, kwamba ni kweli mama anayenyonyesha anahitaji lishe ya kutosha, lakini si lazima kula kupita kiasi, unatakiwa ule kidogo kidogo. Lakini tunaangalia nini ambacho kinaweza kusaidia wewe kurudi kwenye hali yako. Tuangalie suluhisho la kupunguza uzito kwako wewe ambao ni salama. Suluhisho la kwanza ni kwanza taratibu, kwamba usiwe na haraka na mwili. Ule mwili wako utaenda unajirudisha kwenye hali yako taratibu taratibu. Lakini kitu kingine ni kula lishe bora. Usile kila kitu, hapana. Hakikisha unapata protini sana, mayai, samaki, maharage, matunda yenye nyuzi nyuzi, lakini mboga za majani, kula matunda, ni vyakula ambavyo vitakusaidia sana kurejesha kwenye hali yako. Kuna vyakula vyenye nyuzi nyuzi sawa, lakini pia usisahau kufanya mazoezi mepesi. Anza kutembea, kisha ongeza kulingana na utakavyokuwa unaendelea au umri wa mtoto utakavyokuwa unaendelea. Lakini kitu kingine, hakikisha unanyonyesha mtoto. Usiache kunyonyesha. Unaponyonyesha unasaidia kuchoma kalori zile za mafuta, na inaweza kusaidia kupunguza uzito sana. Lakini pata usingizi wa kutosha, itakusaidia kupunguzia uchovu na kuweka mwili wako kuwa sawa. Na njia nyingine ni kupata usingizi wa kutosha, hiyo nimeshasema. Lakini kunywa maji mengi ya kutosha, hii ni nzuri na kusaidia mwili kufanya kazi vizuri na kuthibitishia au kudhibiti hamu ya chakula mara kwa mara. Usisahau kwamba tunazo dawa nzuri ambayo inaitwa Penicare, na itakusaidia sana kupunguzia yale mafuta mabaya au ulaji mbaya, na itakuongezea sana hali nzuri katika mwili wako.